kijana unaingia kwa kaburi ya baba yako, Wajaluo mfanye tapiko kwa huyo kijana. Kaa kwa matako ya mama yako. Matako ya mama yako. Mimi kwa majina naitwa Nuru Okanga, na nika hapa kuongea mambo kidogo sana kisha niende kwangu, kwa sababu hii Kenya tumeona sisi vijana ambao tumesimamia azimio ambao tuko upande wa upinzani hatuna haki kwa hii Kenya. Kwa sababu gani nasema hatuna haki? Mambo ya General Ogola tuliongea hii Jakaranda, na sio Jakaranda peke yake waliongea, watu wa Western waliongea, Nyanza wa, almost Kenya mzima. Hii kifo ya Ogola ilishtua watu wengi na watu wakatense, na kwa social media watu waliongea mbaya kando na Okanga. Kuandika tu hiyo caption watu waliandika vibaya, but imefika wakati sisi kama vijana wa Jakaranda tunawindwa kama swara. Sasa saa hii wanasema tusishikwe, tupikwe tu risasi, mambo yetu isaulike kabisa, kwa sababu sisi ndio tunafanya Wakenya wanajua mambo mingi. But mimi nataka niambie Wakenya, nikiwa hapa Jakaranda, mimi kama Nuru Okanga ama Nuru Malebo Okanga, Raila Junior, roho ya Raila Junior ndogo yuko hii Jakaranda. Mimi nataka niseme namna hii, mambo ambayo inafanyika hii Kenya, mimi nilisema na narudia kusema ya kwamba tukifuata historia katika nchi yetu ya Kenya, wale watu wameumia katika nchi yetu ya Kenya ni Waluya na Wajaluo. Tukiangalia viongozi wale wa kingazi ya juu, wale wamekufa ni Wajaluo na Waluya. Musando alienda alikuwa Mjaluo. Kule Western watu alienda, Jacob Juma akaenda. Ati tusiongee, tukiongea wanabadilisha system ya kutushika tupigwe marisasi. Mimi niko tayari na siogopi, na ninashindanga hiyo town ambayo maskari wako. Toa bunduki, piga mimi nikufe, niondokee. Kama tumewachosha, tuko tayari. Hatutakuwa kitu kifanyika ati tusiongee kwa sababu watu fulani wako kwa serikali. Haiwezekani. Wakati wa Moi tulikuwa na katiba, na hiyo katiba ikawa mbaya. Baba Raila Odinga akasimama na Wakenya akabadilisha katiba. Na ndio tunaambia wale watu wako kwa viongozi ya kwamba nchi yetu ya Kenya, sisi ndio vijana wa kesho. Nasema razi kwa kusema namna hii. Huyu kijana anajijua. Sisi tuko na huzuni. Tumepoteza kiongozi shupavu. Roho zetu zimehusunika. Wewe unatoa wapi ruhusa ya kuelekisha Oburu? Unatoa wapi ruhusa? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani unaelekisha Oburu? Kijana, kuwa mpole. Mafi yako bado tujakunywa maji, haijafika Ruai. Kuwa mpole. Kenya ni kubwa. Ndiyo maana Raila Odinga kwenda hiyo matanga. But imefika wakati tunaanza kutishiwa ati kwa sababu tuliongea mambo ya mtu fulani. Kiongozi wetu Kenya mzima watu walihuzunika. Si Mluya, si Mjaluo, si Mkamba, hata Raila Odinga mwenyewe ujue anafikiria nini. Kila kuchao mtu akikufa kiangazi ya juu ni kutoka Nyanza. Ngazi ya juu kutoka Western. Ngazi ya juu Nyanza. Kwani hii Nyanza ndio imeumbiwa majeneza? After that, kijana unaingia kwa kaburi ya baba yako. Wajaluo mfanye tapiko kwa huyo kijana. Fanyeni kimila yenu. Fanyeni kimila original. Mimi kama Nuru Okanga niko na huzuni na ninalia ndani ya roho. Machozi inadondoka ndani ya kifua kwa sababu ya General Ogola. Ati serikali imekaa mahali, kuna baadhi ya watu wamekaa mahali wanakunywa chai na mikate na sambusa, ati watafuta Okanga
wapige risasi. Mimi spiriti yangu ni mbaya kama mdomo yangu. Nitanyonga mtu. Na mtajua kamba nitatoa wapi. Mimi nikikufa na kufa na mtu. I swear before God. Hiyo nimeapa na niliapa. Ukinipiga risasi na wewe na kunyonga na kamba. Asubuhi unapatikana kwa nyumba yako umenyongwa juu. Hatuwezi anza kubembelezana na watu ati sisi tukiongea tuko na huzuni, tunaanza kutafutwa, tunaekea watu sasa wanabadilisha system. Ati hawa vijana wamekuwa vichwa ngumu. Ati tupige risasi tumalizane na wao. Nataka kuambia serikali ya kwamba hii Jakaranda hakuna mtu anatufund, hakuna mtu anatutumia pesa. Tunaongea kwa niaba ya Wakenya. Mwisho, nataka niambie wale watu wanafikiria ODM ni yao. ODM sio yenu. ODM ni ya Wakenya. Muluya hako ODM, Mukamba hako ODM, Mukisia hako ODM, Muturukana hako ODM, kila kabila Mukosti hako ODM. Saa hii Infotrack imefanya ile mahojiano. Babu Owino, kijana mdogo, ndiye ako juu, dokta, ambaye ametoka juzi jana Marekani kuchukua degree ya udaktari. Yeye ndiye anaongoza Oparanya namba 2. Na mniangalie, Babu Owino ako timu moja na Ali Hassan Joho. Wa, mambo ya Mombasa. Tusikie Mheshimiwa Gavana Mombasa anasema aje. Tunasema hivi, ODM ni wa Kenya. ODM haina mipaka. Mpaka iko busi. Na kiongozi wetu kijana mdogo ambaye anaitwa Babu Owino Ongili. Kiongozi ambaye tunatarajia kesho atakuja kukomboa nchi. Akisimama president pamoja na viongozi wengine na mimi ni Rokanga nitakuwa deputy wake Babu Owino. Kwa sababu Kenya inataka watu wa jeuri kama nuru. Kenya itaki watu waoga. Kama wewe ni mwoga, kaa kwa matako ya mama yako. Kwa matako ya mama yako unakaa aje Madina? Akae vibaya ukae ndani. Ndani sasa Kenya inataka watu roho juu. Inataka watu kama Babu Owino. Simba Rati kutoka Kisii. Nuru Kanga Western. Muhorera. Mukorera wote. Usembe korera. So mimi nataka niambie wa Kenya. Enough is enough. Revolution inakuja. Kifanya hivi mkono, hiyo ni kuonyesha revolution. Lazima revolution ya Mwafrika tunakomboa. Hata baba akienda AU anatuachia Babu Owino. Na kama upendi Babu Owino, kaa kwa matako ya mama yako. Mimi nakwambia. Mimi nakwambia nikirudia, kama upendi Babu Owino, kama upendi Babu Owino, zoea Babu Owino. Kama upendi Babu Owino, kaa kwa matako ya mama yako. Matako. Matako ya mama yako. Babu Owino.